Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara tafuatiwa na Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas. Mheshimiwa Neema Kichiki Rugangi rajiandae. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hoja. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi fedha nyingi sana zinaenda katika halmashauri katika miradi mbalimbali. Na karibu kila mbunge hapa ana jambo la kusimama na kusema juu ya Mheshimiwa Rais na juu ya serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana kwa hatua hiyo. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na wewe Mheshimiwa Spika na wabunge ambao mlisaidia kusema wananchi wa Tarime vijijini wanashukuru sana kwamba ile fedha ya CSR imetoka na miradi sasa inaendelea. Hali ya kisiasa itakuwa tulivu jimboni. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha ambazo kwa sasa vijana wa darasa saba kimaliza mitihani yao, manake mwakani form 1 utaingia madarasa yamejengwa na kazi inaenda mchaka mchaka sana. Mheshimiwa Spika, nampongeza CAG kwa kazi ambayo anafanya. Ametoa taarifa ambayo kila mbunge akisoma baadhi ya mambo ambayo yapo kwenye majimbo yetu tunayaona kwenye ripoti hii. Tunamshukuru na tunaomba endelee hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, ziko changamoto nyingi sana. Na Mheshimiwa Spika, ukitaka kusaidia Watanzania wakati ukiwa umekalia chukiti kwa muda ambao Mungu atakupa na sisi kujalia kwenda kukaa hapo, ni kuendelea kuangalia namna ambayo tutapitia mfumo wa serikali za mitaa Tanzania. Mfumo huu umeanza tangu mwaka 61, ukashindwa 71, ukawa resumed mwaka 82, tukaanza operation mwaka 84. Ni miaka 38 mpaka sasa tunao mfumo huu. Kuna kuna changes ndogo ndogo sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mazungumzo yote huko wabunge wakisimama, tunazungumza fedha ambazo zikienda kwenye majimbo yetu zitaondoa kero za Watanzania ambao tunachagua sikuja hapa kwenye jimbo hili. Tunazungumza hoja ambazo kila mbunge angetamani fedha zinazotajwa hapa, hayo mabilioni yanayotajwa, kwa namna mbalimbali kama amepotea. Tungetamani yaende akaondoe changamoto za barabara, maji, afya, shule, mikopo watu wasomeshe Watanzania wapate elimu na huduma bora. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Spika, hili jambo ni muhimu sana kwa sababu tunazungumza hapa fedha nyingi katika mashamba. Kwa mfano kiangalia fedha ambazo, chukua mfano rahisi, tulipata fedha za uviko zikaja kwenye majimbo. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo wa kuwa mikono wa MDC wakafanya special operation ile madarasa yakajengwa ndani ya muda mfupi yakaisha. Malalamiko ni machache, lakini fedha hizi za serikali za wananchi kule, hili ni shamba la bibi, ndio fedha ambazo zimeibwa sana, zimeliwa, na miradi mingi katika maeneo haya haijakamilika. Na hoja nyingi ukisoma Mheshimiwa Spika zinajirudia. CAG mwaka miwili mitatu nyuma anasema hoja ile ile. Sasa kama kuna mtu ambaye yupo mahali alipewa hoja mwaka uliopita, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka huu umejirudia, mwaka ni tata story hiyo hiyo. Kwa nini usiwajibishe wa watu? Kwa nini usichukue tu Mheshimiwa Spika? Yaani CAG hapa ni watu tumefadhawa. Hawa ni watumishi, wanalipwa. Wanalipwa posho, wanatumia muda, akili na damu na safari naumia. Hawa wakienda wakaleta ripoti Mheshimiwa Spika, tunatarajia ukiangalia michango ya bunge mundani, watu wanaumia sana. Kwamba tunazungumza kwetu kwenye majimbo kuna changamoto, tuna shida za watu wetu, lakini tunaambiwa fedha zimekusanywa, fedha zimepotea. Ripoti hii imetoa tathmini, ukaguzi wa fedha. Tungetaka tupate ripoti nyingine sambamba na hii ambayo inaonyesha watumishi ambao wamekula fedha za umma ni kina nani na wako wapi, wanafanya nini. Kwa sasa lazima tuonyeshe, ameonyesha fedha ambazo zimepotea, tupate ripoti ya wale ambao wamehusika. Yaani inawezekana hapa watu wanatoa mishipa na zungumza Mheshimiwa Spika kujadili fedha imepotea, alafu kuna mtu anakula kiyoyozi tu, au mwingine amehamishwa kutoka point A kaenda point B. Hii Mheshimiwa Spika haikubaliki. Tukitaka kupiga hatua tena, Mheshimiwa Rais yupo China, ningeomba kope shilingi kidogo tu, sio zote za Wachina. Watu wanamle kule China hawezi kusurvive. Ndio umefanya kosa, imedhibitika, hujaonewa, unawajibishwa, anakaa mtu mwingine. Wapewe nafasi watu wenye uwezo huo. Kama mtu amekaa mahali bahati mbaya atoke. Mheshimiwa Spika, huu mjadala wa sasa hapa, hata huko mtaani watu wanatushangaa. Tulitakiwa tuupe hapa ripoti wahusika wote wakiwa korokoroni, ndio tunazungumza hapa. Anaitwa mmoja mmoja anasema hizi fedha zilikuwa, rudisha kama umemeza, tapika fedha ili zirudi katika eneo lake. Ndio hoja msingi hapa. Lakini mjadala hapa maneno mengi. Kwa mfano unaposema MCD wanaidai serikali bilioni 250, Mheshimiwa Spika, halmashauri tumekabana mashati 200 200 500 500, buku buku, tumepeka fedha pale kuomba madawa. Madawa hayajaja, kumbe hawa wanadai serikali hawajalipa fedha. Sasa mbunge anasema nini kwenye jambo lako? Yaani wananchi wametoa kodi, wamelipa kwenye mazao yao, shughuli mbalimbali,
fedha imepatikana, tumepeleka pale MSD, dawa hazipo. Kwa mzigo huo sio wa kwetu. Tromba hao watu walipo fedha ili wananchi wapate tiba na madawa, wapate huduma kama ambavyo wamechangia. Na hizo fedha umepeleka miaka miwili mitatu hawajarejesha. Dawa hazipo, fedha wamechukua na maelezo hamna. Na watu wapo ofisini, Mheshimiwa Speaker. Mimi naona kama hii hapa hii si sawa. Lakini Mheshimiwa Speaker, hoja nyingine hapa nataka nizungumzie. Kwenye halmashauri zetu, na kwa sababu tupitie mfumo wa serikali za mitaa, halmashauri zile mbunge anazungumza hapa. Ikitokea kuna shida kwenye jimbo, mbunge utaulizwa, hujasemea watu wako, haufanyi kazi nzuri. Lakini twende kwenye maeneo yetu. Kuna maagizo ambayo katibu tawala hapa na katibu mkuu kwenye TAMISEMI anamwaagiza mkurugenzi. Mkurugenzi anaitwa Dodoma. Alafu anapewa maagizo. Na halmashauri madiwani wamepitisha mipango yao. Sasa wanasigana, mkurugenzi ameambiwa nitaimba nitekeleze hili. Fedha nifanye reallocation, nifanye mradi fulani. Mradi huu haukupendekezwa. Ni mradi wa madiwani ni tofauti na wale pale. Kwa mkurugenzi anasema kwamba bosi amesema lazima nitekeleze. Madiwani anasema hiki sio kipaumbele chetu. Mbunge anasema yuko pale. Na umesema Mheshimiwa Speaker mara kadhaa na kusikia unasema katika mabunge likiisha kwa 2025 wengi hapa asilimia 60 mpaka 70 hatutakuwepo. Sababu moja wapo ni miradi kwenye halmashauri na maagizo mbalimbali. Wako wakurugenzi kwenye halmashauri zetu hafanyi kazi. Anaitwa mkoani pale asubuhi mpaka jioni, kaenda na gari, kaenda na dereva, kapewa maagizo. Maagizo hayo mbunge hajui. Maagizo hayo mwenyekiti una shida. Kwa hiyo tuangalie hata mfumo wetu unafanya kazi. Hawa wakurugenzi pia wapewa watu wenye uwezo. Zamani walikuwa wanateuliwa miongoni mwa watumishi wa umma, wafanywa vetting, ana uzoefu. Leo kwa mfano sijui kumuuliza kwenye halmashauri hizi atuambie maeneo ambayo watu wameshindwa kuandaa ripoti ni wangapi. Pale Tarime ili wafunge mahesabu walikuwa wanaenda kwa wazima watu Serengeti. Wataalamu hawapo. Kwa tunazo hoja nyingi Mheshimiwa Speaker za kuangalia. Naomba nikuombe kwamba fedha ambazo zimepotea. Wamezungumza sitaki kusema kwa sababu nilikuwa kule Tanga, lakini nimefurahi kuiona kwenye ripoti hii. Haya mambo Mheshimiwa Speaker yapo, yamefanywa, wahusika wapo, peleka ukaguzi maalum bandari ya Tanga, watu wawajibishwe tupone. Na ukitaka kutengeneza taifa zuri, kama kuna mtu amepoteza fedha ya serikali alafu amewajibishwa, hata kizazi kingine kitajifunza. Kama kuna mtu amepoteza fedha hakuwajibishwa kwa sababu ni mjomba, shangazi, mnafahamiana, ni ukanda, kabila moja, hili taifa litakufa. Asante Mheshimiwa Speaker.